Mimi nataka kuona wananchi wa dini zote wote kutoka mashinani wakuje tusemezane, tupige gumzo, si ndio? Na nimefurahia mmejitokeza kwa wingi, na mimi nilisema kama kiongozi ambaye ni wa kitaifa, ni muhimu viongozi wasikue wanakuja kwa wananchi wakati wa kura peke yake, kwamba tunaweza kuja tu tupige gumzo, tuongee, tusemezane, alafu watu waende nyumbani. Isiwe kila wakati tunakuja kwenyu ni kuomba kura. Tunataka uongozi ambao viongozi wanaweza kuwa wanakaa na wamama, wanasikia shida zao, waweza kuwa wanakaa na wazee, wanasikia shida zao. So mimi nimeamua nianzishe program Kenya nzima, Kenya nzima, mimi kama katibu mkuu wa chama cha UDA, kwamba nitakuwa naenda kwa kila kijiji kupiga gumzo mtaani, kwamba watu wanaongea na wengine, si ndio? Na nikasema nitaanzia hapa Butali Chekulo. Sasa kwa historia ya Kenya, kwamba mkutano wa kwanza wa katibu mkuu wa program ambayo inaitwa gumzo mtaani imeanzia hapa Butali Chekulo. Na umaana ya hii gumzo mtaani, mumeona juzi Kenya hii tumekuwa na challenges kubwa sana, kwamba tulikuwa na watu ambao walikuwa na hasira ndani yao, lakini kwa sababu hawana platform ya kusemezana na viongozi wao, wakaweka hasira ndani, na mliona ililipuka, karibu nchi yetu igawanike kwa sababu ya hasira ya watu ambao wako ndani. Mimi nikasema kutoka hiyo mambo niliona last week paka watu waweze kuongeleshana, kama mko na shida na serikali mnasema, kama serikali imewakosea ama imewafinya mnasema, ndio hasira itoke ndani ya roho.